Bwana ujambo na karibu tena msikilizaji na mtazamaji wa 49 Media. Leo tunaenda kukuletea historia nzuri inayohusu bendi kubwa ambayo haijawahi kutokea hapa nchini Tanzania. Karibu kwenye simulizi ya historia ya moja ya bendi kubwa kabisa kuwahi kutokea Afrika Mashariki. Resi Wanyika. Hii ni bendi iliyotunga na kuimba nyimbo nyingi zilizodumu kwa miongo kadhaa, zikiwemo Sina Makosa, Jessica, Paulina na Pamela, bila kusahau Amigo ambao hadi leo unaendelea kupendwa na vizazi tofauti. Ingawa watu wengi huihusisha Resi Wanyika na Kenya, ukweli ni kwamba historia yao ilianzia Tanzania mwanzoni mwa miaka ya 70. Ndugu wawili George Wilson Kinyonga walianzisha bendi ya Simba Wanyika huko Tanga. Kutokana na changamoto za kiuchumi zilizokuwa zikiikumba sekta ya muziki nchini Tanzania, wanamuziki wengi walihamia Kenya kutafuta fursa nzuri zaidi za kazi na kurekodi muziki. Baada ya muda, baadhi ya wanachama wa Simba Wanyika waliamua kujitenga na kuanzisha bendi mpya mwaka wa 78. Ndipo Resi Wanyika ilipozaliwa rasmi. Miongoni mwa waanzilishi walikuwa mpiga gitaa Omari Shabani, Tommy Maranga na Rashidi Juma na Sijali Salum Zua na Foni Mwanyule. Baadaye waliungana na John Ngereza pamoja na mwimbaji Isa Juma ambao waliongeza nguvu kubwa kwenye sauti na utunzi wa bendi hiyo. Jina la Resi Wanyika lilianza kujulikana haraka nchini Kenya. Muziki wao ulikuwa wa rumba ya Kiswahili uliounganisha ala za magitaa ya kuvutia na saxophone na sauti tamu zilizogusa hisia za watu tofauti na bendi nyingi za wakati huo. Resi Wanyika waliimba kuhusu maisha halisi, mapenzi, familia, urafiki na maadili ya jamii. Miongoni mwa watu waliochangia sana mafanikio ya bendi hiyo alikuwa ni Omari Shabani. Alikuwa mtunzi mahiri wa nyimbo na mpiga gitaa aliyekuwa na kipaji kikubwa. Nyimbo nyingi zilizowapa umaarufu zilitokana na ubunifu wake. John Ngereza naye alikuwa ni mmoja wa viongozi muhimu wa bendi na alijulikana kwa uongozi wake na uwezo mkubwa wa muziki. Isa Juma alikuwa na sauti iliyowavutia mashabiki wengi kabla hajaondoka na kuanzisha mradi wake mwingine wa muziki. Katika miaka ya 80, Resi Wanyika walikuwa miongoni mwa bendi zilizokuwa zikiandikwa katika maonyesho makubwa Afrika Mashariki. Nyimbo zao zilisikika kwenye redio karibu kila siku nchini Kenya, Tanzania, Uganda. Kanda zao zilikuwa zikiuzwa kwa maelfu na kila walipofanya tamasha, mashabiki walijitokeza kwa wingi. Moja ya nyimbo zilizobaki kwenye kumbukumbu za mashabiki ni Amigo. Wimbo huu ulizungumzia urafiki, uaminifu na changamoto ambazo watu hukutana nazo katika maisha. Ujumbe wake uliwagusa watu wengi kwa sababu uliakisi maisha ya kawaida na ya jamii. Ndiyo maana hadi leo ukiwekwa kwenye redio au kwenye sherehe mbalimbali, watu wengi bado huimba kwa hisia. Mbali na Amigo, Resi Wanyika walitoa nyimbo nyingi zilizokuwa na mafundisho makubwa, ikiwemo Sina Makosa ulizungumzia lawama katika mapenzi. Paulina ulisimulia simulizi ya kimapenzi uliowagusa wengi. Jessica uliendelea kuwa moja ya nyimbo maarufu zaidi katika historia ya rumba na Afrika Mashariki. Pia walitoa nyimbo kama Barua Yako,
Shirika la Mapenzi, Ufukara Sio Kilema, Safari ya Samburu, Mke wa Kwanza, Mama Watoto na nyingine nyingi. Kilichofanya Lesi Wanyika wapendwe sana ni uwezo wao wa kuandika nyimbo ambazo hata baada ya miaka mingi bado zina maana. Mashairi yao yalikuwa rahisi kueleweka, lakini yalibeba ujumbe mzito, na magitaa yao yalikuwa na mtindo wa kipekee uliotambulika mara moja na mashabiki. Hata hivyo, kama ilivyo kwa makundi mengi ya muziki, Lesi Wanyika walikumbana na changamoto. Baadhi ya wanachama waliondoka na kuanzisha bendi nyingine, huku wengine wakifariki dunia. Mwaka wa 1998 Omari Shabani alifariki dunia, jambo lililokuwa pigo kubwa kwa bendi. Miaka miwili baadaye, John Ngereza naye alifariki. Vifo hivi vilibadilisha kabisa mwelekeo wa Lesi Wanyika. Licha ya changamoto hizo, muziki wao haukufa. Nyimbo zao zimeendelea kupigwa kwenye redio, televisheni na majukwaa ya kidijitali. Vijana wengi wanaendelea kuzigundua na kuzipenda hata leo. Hilo linaonyesha kuwa walitengeneza muziki usiofungwa na wakati. Baadhi ya wanachama waliobaki waliendelea kuifufua Lesi Wanyika na kufanya maonyesho mbalimbali nchini Kenya na katika matamasha ya Afrika Mashariki, huku wakidumisha urithi wa bendi hiyo. Leo hii Lesi Wanyika wanatajwa miongoni mwa bendi zilizoweka misingi mkubwa na rumba ya Kiswahili. Walionyesha kuwa muziki unaweza kuvuka mipaka ya nchi na kuunganisha watu kupitia lugha moja na hisia na burudani. Wimbo wa Amigo umeendelea kuwa alama ya urithi wao. Kila unapoelezwa unawakumbusha mashabiki enzi ambazo rumba ya Afrika Mashariki ilitawala anga la muziki. Wapenzi wa muziki bado wanawakumbuka Omari Shabani, John Ngereza, Issa Juma na Tony Maranga, Sijali Salum, Zua na wanamuziki wengine waliotumikia kundi hili kwa moyo wote. Historia ya Lesi Wanyika si historia ya bendi pekee, bali ni historia ya muziki wa Afrika Mashariki. Ni simulizi ya vipaji, kazi, nguvu na ubunifu. Nyimbo ambazo zimeishi kwa zaidi ya miaka 40 na zinaendelea kuwakutanisha mashabiki wa vizazi tofauti. Huo ndio urithi mkubwa walioacha Lesi Wanyika, na ndiyo sababu hadi leo jina lao linaendelea kuheshimiwa popote unapozungumziwa muziki wa zamani wa Kiswahili. Hivyo usisahau kusubscribe na kutani on notification. Hii ni 49 Media. Asante sana kwa kunisikiliza.